DCC wanothi menti odili andeti akiari ya Huduma Center ya Meru kagitaga kuruguria kiumiege customer service kana customer service week ni agwetete bate ya mwingi gutumira kanyaka gutua motunga tankurani na monobo gochiandikithia kiri utunga tabobu erubo utunga tabogi mabomweri na rieto sha. Katika Huduma Center yetu pia kuna officers wa sha ambao wako tayari kujibu maswali yoyote ambayo wananchi wako nayo. Kwa hivyo badala ya kuzungumzia huko katika social media na kukosa majibu, ni vizuri waje hapa ili waweze kuelimishwa zaidi na watapata kuwa ni huduma ambayo ni bora zaidi. Tunajua kama binadamu mara nyingi kukiwa na change ama mabadiliko, kuna wale ambao lazima wana resist ama kuangalia ubaya wa jambo kuliko kuangalia uzuri. Serikali ingependa kufanya huduma ya afya iweze kupatikana kwa kila Mkenya, sio tu yule ambaye ameajiriwa, hata yule ambaye amejiajiri. La tunawaomba wale ambao wako na tashwishi, kuna officers hapa, ofisi yetu ya county iko hapa Meru pia ya SHA, na wafike huko ili waweze kuuliza maswali ambayo wako nayo, na tunaamini kuwa baada ya kujibiwa wataweza kujisajili na kupata huduma. Hapo mbeleni nilikuwa nimesema hospitali zote za county sasa zimetia saini mkataba na SHA, kwa hivyo services ziko available, na wananchi wasipopata ofisi ziko hapa waweze kupeleka complain, ndio kituo cha afya ambacho kinahusika kiweze kupewa mawaidha ili wananchi waweze kupata services katika hospitali zetu. Odili andeti ariuga ibande bibi ingeni biedhireto bigi karofisi ne wakagita. Mwanzo tungependa kuomba wananchi wakati wanaenda kujiandikisha kwa kupata vitambulisho, mtu awe ametafuta kitambulisho chenye anasema kimepotea. Kwa sababu tumeona mara nyingi mtu anaona ni kama kimepotea, kumbe ume misplace, unaenda unapata kingine, unaenda unajisajili, lakini kwa sababu unapata kile cha kitambo urudi kuangalia kile kipya. Kwa hivyo tungeomba, kwa sababu kutoa hizo vitambulisho iko na cost, wale ambao wako na vitambulisho ambazo ziko katika maofisi, katika Huduma Center, katika ofisi ya kusajili watu, tunaomba sana waweze kuzichukua ili wafaidike na pia tuzitunze, kwa sababu hiki ni kifaa ambacho ni muhimu sana kama mwana Kenya. Tunaomba pia watu watunze vitambulisho ambavyo wako navyo. Bernard Bet, na wewe ni Murunga Meru munene wa Huduma Center ya Meru. Hapa ni Huduma ya Meru. Tunapenda huduma kadhaa za serikali zile muhimu. Mambo ya vitambulisho, mambo ya mpya SHA, mambo ya driving licenses, certificate of good conduct na mambo mengine yote. Hapa ni one stop shop. Na wiki hii tumeanzisha customer service week. Kwa maana nao tumemkaribisha mgeni wetu wa heshima ili aweze kutulonchia. Napenda kuambia watu wa Meru, sisi tunafungua saa 1 asubuhi na tunafunga saa 1 usiku. Ikiwa kuna huduma yoyote ya serikali ya kitaifa na serikali ya county, unakaribishwa huduma. Hapa tunatumikia wananchi na kuwapatia huduma kwa heshima kubwa na kuwahudumia kwa njia inayofaa. Hiyo ndio kazi yetu kama Huduma Center ya Meru. Hakuja kuwa na tashwishi yoyote. Watu wanakuja tu kuuliza maswali na sisi tunawaelezea kuwa ni kujiandikisha na watu wanaendelea kulipa kama kawaida. Hakuna kitu kinabadilika. Hii bima ni bora kuliko ile ambayo ilikuwa. Na ikiwa Mkenya yote ako na swali hapa Meru anakaribishwa na tutamjibu. Kuma Meru, nikiripoti Baita TV na Baita FM, Pita Nkadha wa Mungatia.